atakuja kusumpwa sumpwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kuja kusumpwa sumpwa hata kumwagika. Alright, alright, it's Christina Shushu. Mananeku, relax and let him take care of business for you. Melvin and Dati, a very good morning to you. How are you? Me na relax, na relax, oh, relax, na relax, na relax.